Welcome, ndugu yangu. Safi mtu yangu. Nasikianga ndugu sema stakion. Keona. Penyewe. Penyewe kabisa. Kabla tuingie kwa comedy mtu wangu. Mm. Who is Freddy? Ya swali ni hada. Unamjua wewe mwenyewe. Nafaa kujibu. Ama wewe mshtukia tu. Sasa unataka nikwambie mimi ni nani exactly? No, tell me. Tell me first of all where you grew up. Primarily Isli. Isli. Mimi nili grow Isich. 7th Street. Primarily kaenda Rescos Primary School. Ah, Rescos inajulikana. Ah, of course. Sidi msanii soma chuo ya pa. Then high school nikaenda the Chanda High School. Unajua Chanda High School wewe? Hii hata sijaisikia. Ah, unajui kwani? Unajui Kianda School? Oh, najua Kianda. Eh, hey, sasa si brother school ni Chanda High School. Na yeye nakuaga wapi? Mbona hija is not officially registered as Kianda? Usiogope mtu wangu. Tuko mbali sana na Kisumu. 3 hours ota. Ushaingia huko ndani. Ukingu ndani. Okay. Then after hapo JKUAT. Okay. And what did you study in JKUAT? Architecture. Landscape architecture. Okay. Na ukamaliza? Nikamaliza. You know most people think that comedians kuna mali au fika education mazina kwa ni ngumu yenyewe. Hiyo ni misconception ngori. In fact najua comedians wengi wenye ma degree ndio mbeba hivi. You know? Actually, you know, for you to be a comedian, I think you need to be very intelligent. Very. To tickle guys and also creative kwa sababu za creativity lazima iko ina flow. Kabisa. Okay. Now as you are growing up ulikuwa unajiona ukiwa architect? Sasa kwambie, niki grow up nilitaka kuwa pilot. Ponde ilianzia. Ah, nika discover hiyo dream wala haiwezi. Mbona? Ah, unajua ule kale mtu jitoto kiwa mdogo na grow up nikindege na pitango na jiambia mtu wangu. Siku moja mimi nitakuwa pilot. Kariani tikana kuit kana kwambia cheza level yako. Nikasema nataka kuwa engineer. Hebu kwanza kabla tutoke pilot, mbona uli give up pilot wewe? Ama ni finances ilikuwa shida? Kwa sababu I know there's a time that piloting was very expensive. Maybe kama hali ukisafiri na mat sana, kuna reality. Kuna reality ukuja kana come to your level inakwambia mtu wangu. Hata Lupita akisema your dreams are valid. Hata Lupita your dreams are valid. Ah, labda sasa zime dream yako ni kwa na mat za ronga. Yaani zile zimepimpiwa kubimpi. Na huko ni pilot wa runga. Ah, nili change rosafe. Kena high school nikajamia hiyo nataka kuwa engineer. Ah, engineering. The whole idea ni, hii tebedo nikuwa nacheza na vitu zina sound poa. Ni nini na watu wanakaa wanaongea about sana. Sasa hii nini nashika? Pilot nashika nataka kuwa pilot. Ah, civil engineering ndio kila kitu. Sasa ndio mambo yote. Mimi nataka kuwa civil engineer. Mtu wangu Mungu ni nani? Ah, lekikisha kwanza hiyo physics ndio kongo. Aushikanishi. Aushikanishi. So, ata ndo end up. Mia nasi kwa taka kuduwak by the way. Mi dream, desire yangu by the time kwa namaliza exam. Ni kwa taka kuenda KU. Jo bro alikuwa KU. So, kwa naona kama zi life ya bro KU ina bamba na kuna KUTT. Na life yangu kwa taka ikuwe maze na usani unajua. So, sibi ni mia. Lakini sasa unajua hii mambo ya nini? Kwa admissions juu lazima kuna group ya kwanza. Courses fulani, ya pili ni. For you to qualify. So mi nilijaza tu ile for the sake of kujaza, unajua? Lakini mi najua, mi nenda KU, nataka kuna kufanya BCom, ndio nikuwa nenda KUTT, Kenyatta University Traveling Theater. Unajua? Sasi nikabaki nimeitwa. Kuitwa mazee sistangu, akaita mkutano mtaani, akaambia dhi, niaje, ongelesha ni umchapo, rosafi juu, enye hapo akatatoboa. Haizi toboa? Mimi! Ani mna nichukulia ngaje? In fact, that fueled you. So niliduka there. Na nikaingia na bedheni kaja kumbe bedheni God alikuwa na order step zangu juu. Niliingia nikapata tu na swim. Mfano nili thank God. Yaani ninge make blunder niende kufanya engine. Kange bite. Juzama. Juu nilidiscover tu in the nikiwa tu kwa creative field. Muka mtu wa life. Yaani si struggle sana so to speak. Kuna vitu unapata tu I ndio position unafaa. For the sake of inspiring somebody out there, because there are times we face opposition, there's something you've mentioned and you've said that your sister was one of those who felt that yenyewe looking at you, this is not an area you should even try. But that fueled you. How did that how come it didn't break you? There are others who that would actually literally make them feel yenyewe kuna vile mazee siwezi. For me ni different kidogo Georgia. Mimi ni last born kwa familia watu wa saba. Kuna 6 other siblings older than me and home kukuwa gana stories za upole uwe nini najua and when you truly grow easily
iloga ni lazima ujiprove. Anytime uko isich, ukiwa softy uta dead. Awezi survive. We survive. Time yetu kuloga na watu walikuwa na own street mtu wangu. Mm. Lazima utoe tax ukipita hiyo baro. So wewe iko ni msewezi fight. I mean. Utaka kwa nyumba. Hey, iloga lazima uingie maa tuseme silipi. Mm. Na utoe guoko mpigane na makanga kaa mbaya mbaya. Kwa sababu tu lazima tu ukwe na ka presence kile ka. Misi walk over. Unajua? Mm. Kika softy. So kuna hiyo attitude li, because of environment. Mm. Nilibaki me grow up nikijua anything ni about lazima ni prove, lazima ni kuwe hard, lazima ni kuwe gang, una get? Mm. So by the time sister anasema siwezi, what do you mean siwezi? So you had to prove. Iko lazima ni prove, what do you mean siwezi? Mm. Ah, iwezi. One time, but so for me, yeah, ilikuwa because of environment venye nilikuwa. It brought you up to literally fend for yourself. Exactly. And prove. Mm. Okay? Mm-hmm. But that doesn't need necessarily kukua kesi ya mtu. The whole idea inafaikuwe, when you're able to believe, okay, one, to discover your strengths and operate in your strengths. Mm-hmm. Because strength yako na yangu ni tofauti. True. Mimi nikijaribu kuoperate within your strengths, nita struggle. Mm. As much as nataka kuprove point, nita struggle. But nikioperate within my strengths, zile vitu ni mimi tu naweza do. Then I don't need to panic about nani alisema siwezi toboa, nani alisema I can't make it. I just believe in my strengths and I push in my strengths. Now, we are living in a dispensation and an age whereby you'll find we look for a lot of approval from out there. Mm. How does one discover their strength, especially now for the younger people? Mm. You'll find that there's so many voices speaking to you about this is the best thing to do, just like you mentioned. Yes. Piloting, there's a time it was the thing to do, next was engineering. Mm. But how do you find that strength of yours? One, I would wish that the first place we can discover it in is a quadru what God anakurevealia. Because kumbuka, kila mtu alikuwa created for a specific purpose kwa hii world. Eh? Mm-hmm. Everyone, mm-hmm, akona kitu specific amedu, na kuna vitu God ameput in you kukwala wewe kudiscover those things unafaa udu. So, kuna vitu unafaa try out in life uweze kudiscover what unaweza do from an early age. For example, kuna games, kuna vitu kama drama, kuna vitu kama music. Uwezi discover kwa weneza act, kwa ujai try kwa act. Haizi kwa kwa idea, sindio? Mm. So kama mzazi, jaribu kuexpose mtoi wako to these avenues, haizi kudiscover. Muexpose to ball, anaweza cheza, ana interest towards ball, haizi kudiscover strength yake ni gani. Muexpose to drama, na uencourage yo mtoi in that Mindele field. Now, kitu si udu saizi ni jenini? Kila mtu amepatiwa one path. Mm. Wewe ni masomo na ni masomo alone. Mm. So what does that happen? I mean, nafanya nini? Kwa mfano mimi, nilidiscover naweza make a living out of arts after campus. Ukisha maliza kose yako yote. Na ujue, by class 3, nilishaanza, sorry, za public speaking. Mm-hmm. By class 5, nilikuwa nishaanza my own dance team. Nikiingia high school, by 7-8 nilikuwa nishatokea kwa TV, inter-schools debate. Nukukia zile siku za inter-schools debate, KBC. Yes. Nazikumbuka zile. Nikiingia high school, form 2, form 3, form 4, nilikuwa na choreograph dances za chuo yetu. Mm-hmm. To provincial level. Mm-hmm. Nimetoka hapo, nime form my own theater group, nikimaliza high school. Nimetoka hapo, nimeingia campus, drama, imeshikisha, all these things, performing different places. Yet, the first person kuniambia boss, pursue career in the line of your talents and skills, ilikuwa the chairman of my department. Sasa in campus? In campus. Mm-hmm. Fourth year, and to Dr. S.M. Kigondu. Mm-hmm. Wajamaa alikuwa nani observe life, julikuwa kugapia church, akachike all the things na do, alinita siku moja kwa ofisa kanambia boss, please, maliza degree, kuja, iweke vizuri, iweke kwa hao, pursue talent yako. So you can imagine all this time, being there doing all these things, yet hakuna mtu mwingine alikuwa anaona kuna this kitu is a strength that you can utilize. So me, even as much as I'm gonna do these things, at the back of my mind, I have to be an architect, I have to be a pilot, I have to be an engineer. Okay. So in fact, the vile unasema, your strengths were more or less in the background. Ni kile like tu unafanya tu for leisure. For leisure. Mm. Jibambe hapo kando. Jibambe tu jienjoy. Jienjoy nini, but hakuna mtu aliona this thing is something that tukipatia the correct exposure,
the correct support, mm-hmm. it can become a big thing. And that is why after nimalize kampo, ili nichukua 2 years kukuit kupractice, nize kupasu what, nilikuwa na believe neza do. Mm-hmm. 2 years, na struggle. Una feel convicted, this is the direction you should take. But overcoming what umekuwa prepared kwa mind yako kubelieve. Na vile umesocializiwa. This can't be a career. It was so hard. 2 years. Maka siku moja nibidi tu God amezungumza akasema boss usiporuka ishi saa hii. Uje utoki. Ndio unaachilia unasema okay. Wacha ni try nione kutaka aje. Okay. Let's go back to Freddy. Family life, married, children. Married. I have a beautiful wife and to Perpetua Wanjiko. Perpetua Wanjiko. Yes. Mlikutania wapi? Niloga youth chairman church. Wewe. Na yeye alikuwa youth secretary. Hiyo ni Crisis the Answer Ministries Karen. Sasa si unajua katika harakati ya huduma. Bwana akaongea. Bwana akatuonekania. Hallelujah. Oh yes. Hey. Oh, scripture ilikama live. Do kasema not muzzle an ox where it is treading grain. Sasa yeye ndio grain na wewe ndio ox. Ukisema. In short, so even not commit. Tukamari 2009. Then God ametubless na watu wawili. I have two sons. First how old are they? 4 years. Daniel Amora ameanza tu chuo this year. So imagine mimi ni msena attend PTA meetings za kindergarten. Imagine wewe sasa. Mimi hapa ni mzazi. Alafu huyo mles ako 1 year. Okay. Na sasa Perpetua. Yes. Nasema ni Perpetua. Ni joke zako ndiye alisikia ama ulimkatiaje? Acha nikwambie ukweli. God, why do you nikwambie ukweli? Akina ndio dema lini stress. Walai. Aliku stress kiaje? Mimi, in my own small rights, nilikuwa celeb. Nilikuwa nasema. Tayari ulikuwa kushaanza masuri za Hapa Kule mabado. Okay, nilikuwa na perform. So nilikuwa gana chipama narrative nini, so nilikuwa na perform. Niloga trainer wa salsa. Wewe sasa? Uneza dance? Nilikuwa na banjuka. Ndabosu, uneza dance? Usidanganyo na hiki tambi, ili kuja juzi. After nime settle down. After Perpetua amekupikia. So mi nilikuwa nina mafans. Nilikuwa na tusichana, tuna. Tunaona data hapa. So wakiniona maze. Fani. Nikasa marudande, za kukudumamba ni nini vitika hizo. Alafu wife yangu, yuko tu. Amezubatu. Masa ashindo umreshi. Miaji. Unajua mi nani? Unafauti, unafauingie sanduku hata kabla mimi nikwambie. Na ajifungie mwenyewe. Maza wife yangu yuko tu. Aki ya nani sema kunipea stress. Ndoga na maboyi wangu, mazere ndi flani ya maboyi wangu. Nimonulia kahawa tao. Nikiwafungulia tu roa kenani udema taniwa. Mimi mazee haonyeshi dalili, haonyeshi. Na saizo umejaribu kumkatia ama? Nima, of course. Ndoga mi ndi ule mtu. Mwenye ni ule msee? Merusha mstari. Karusha mbili, nini. Tushilingi zile kidogo niko nato. Nime mwaga ovyo. Super yuko tu. Alafu, after your stress yote ile siku na propose na mwingiza box. Akisema yes. Unajua badaya na niambia nini? Time yote, alikuwa na juani mimi. Yeye alikuwa amechill tu. Sa mimi niking'ang'ana huku vina kuna sweat. Alikuwa juu boys ataingia box. Alini stress. Mimi uja nilikuwa na ile maombi nimeomba tu nikiambia Mungu. Jeudem. Alafu kumbe time yote alikuwa shaingia box na mimi tu ndio nikujichoma. Lakini ni sawa. Lakini at least aliingia box eventually. Aliingia box. Okay. Na sasa hebu niambie mistari ulitumia gani? Sasa ndio umkatie umwambie sasa hebu ingia box. Eta nikwambia mtu wangu. Ushaiona msupa amesimama hivi kando. Kwanza unavuka. Shwa. Alafu narudi. Anamwambia babe, should I, do you believe in love at first sight, or should I pass again? Asanti! Ah, nipe. Kongo! Ndiyo hiyo, box ndani. Fungua, wacha nijiingize. Funga, weka ribbon, peana. Tuma na G4S, wacha yende. Ebu rudia ati. Bada na yu litua gugula mulitua wapi. Unabuka, alafu narudi. Do you believe in love at first sight? Kwanza unegele saudile.
or should I pass again?